babalao. Even safari jana joyo ko kare kabole. Nangeni haga hangile lungurume. Yogo angweni kili. Nali hasi konga hagi. Basha studio. Tina wungurume. We maga chongwa hagi nanda. Kano ko ba talo yo. Yogo angweni kili. Wintaka kese ningo fila. Bab. Shino. Inge. Bab. Poco hangali hoyense Asauta ho Uyo aliveje sautiane Nali hazi konga tuha hambasha Baba love Talumana gana mademi mengeto Tashi mengeto na mashapigano mkonga mnumu Ninali embalolo ya waseni wana ikilisha Omna jitanda